Nani alianzisha elimu ya algebra? Al-Khawarizmi. Shukran. Tunapozungumzia sana na programming, kunatumika sana hisabu alizozianzisha Al-Khawarizmi, na ndio maana mpaka leo zinaitwa Khawarizmiyat. Wale wanaotengeza programs, wanaounda cryptocurrency, wanaoshughulika na blockchain, ingine maneno mengine ni magumu kidogo kwetu, lakini yote husiana na masala ya program, yote tokamana na Khawarizmiyat. Mahesabu ama muundo wa hesabu ambao kwamba umewekwa na Al-Khawarizmi, ambao ni mwanachuoni wa Kiislamu. Sote tunajua kwa tuna Ibn Haytham kwamba alikuwa anaongoza katika nini? Physics. Tuna Jabir bin Hayyan kwamba alikuwa anaongoza katika chemistry. Bali hata katika elimu ya kutengeneza vifaa makanika walikuwa wapo aulad Musa bin Shakir kwamba wanaongoza katika elimu kama hii. Kwa hivyo sisi hatukuwa na Bukhari peke yake katika hadithi, wala Ibn Shafi katika fikri peke yake. Vile vile tulikuwa na maulama ambao kwamba walikuwa wamebobea katika ulumi hizi zingine. Hivyo nataka kufikisha ni kwamba hakuna pingamizi kati ya dini na elimu, sawa iwe ni elimu ya kisheria ama elimu ya kimaisha. Mara nyingine tunatumia neno elimu ya dini na elimu ya dunia. Elimu zote ni za dini, madamu ni elimu yenye kunufaisha na kufikisha katika kumtambua Mola wako, ni elimu ya nini? Ya dini. Tofauti ilikuwa hii ni ya sheria na hii ni ya nini? Ya maisha. Al-ulumu sharia na al-ulumu al-hayati. Kwa hakuna pingamizi katika vitu hivi. Alafu Mola Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'an Al-Karim anatuambia, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Tuambusha, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Ukisoma tafsiri, tafsiri utapata tafsiri ile kwamba tumezoea siku zote, neema ya Mwenyezi Mungu ielezee, sawa, ihadithie. Lakini mmoja katika maulama wa zama zetu, Sheikh Leto Al-Habib Bakar Adani, anasema wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Data hapa si tahadduth, si kueleza, ni ya tahdith, kwa maana ya kuupdate. Yani neema ya Mwenyezi Mungu i-update, enda na zama. So sisi tunafaa kwenda na nini? Na zama, tunafaa ku up to date. Yale yanayojiri katika ulimwengu lazima uelewe. Leo kuna kuja maswali mbali pale katika upande wa tiba, yahitajia majibu ya kisheria. Leo kuna kuja maswali upande wa miamala ya kibenki, inahitajia majibu ya kisheria. Sisi tumezuia kutumia banknote, sio hizi pesa, lakini sasa kumetoka cryptocurrency na inakuja kwa nguvu za sheria. Inasema nini kuhusu hilo? So kile kinachotokeza katika jamii tunafaa kujua kutizamwa kisheria katika swala kama hili. So na hili la AI vile vile tunafaa kujua kutizamwa kisheria katika swala kama hili. AI kama elimu, tunaweza kusema kwa ufupi, kwa mtazamo wa sheria, ni silaha yenye ncha mbili. Kisu unaweza kukikatia vitunguu, lakini wakati huo unaweza kudunga mtu kama mmo. Ni silaha yenye ncha mbili, kwa maana kuna upande ambao kwamba unaweza kutumika kwa manufaa na kufaidisha jamii, na kuna upande ambao kwamba unatumika kwa uharibifu. Nilifurahi tena hapa nilipoziona zile timu zilikuwa hapa zilogawanywa. Fikiri tulikuwa spina timu Yasmina, Dipsy, Lok, zote kwa ujumla, hatuwezi kutaja zote, lakini kila mmoja ukisikia fikra alikuwa nayo
mawazo ulikuwa nayo utapata ni ya kuhudumikia jamii, ya kuhudumikia dini yake, ya kunufaisha umma. Huu ndio upande ule ambao kwamba unahitajika kunufaisha. Lakini upo na vile vile upande ambao kwamba ni wa madhara. Kwa daima tekana kutufaridi uepuke. Ushajua hivyo, chochote ambacho kwamba kinapingana na sheria, kinachofanyika katika AI, kitakuwa hakifai moja kwa moja. Kwa mfano, kuna kitu nakiita deepfake, atazyifu al-ami. Kwa maana ametueleza jana Parasada, unaweza kwa kutumia VO3 kupitia Vidya ukaunda video yenye sura za watu wanaofanya kitu. Akatoka kwa mfano watu waliokwenda Umra, kutoka wako airport mpaka kupanda ndege yenyewe inapita kwenye sehemu ni desert iliyoko katika nchi za Kiarabu mpaka kufika yote. Hii njia inatumika sana katika wakati wetu katika kuwasulia watu mambo kwa kwamba hawajafanya. Kwa mfano, mimi niko na mtu nimekusana naye, niko na chama changu na kuna opposition, niko na timu yangu na kuna timu nyingine ambayo kwangu hatupendani. Kwa hivyo nikitaka kuchafua sura yake, nikitaka kumharibu, nafanya nini? Naenda kwa AI, natengeza video itakuwa na picha yake, itakuwa na sauti yake, unaona, na toni ile anayozungumzia. Kwa hivyo asiyejua kutofautisha kwa hii ni ya kweli na hii ni AI generated, ataingia mzima akijua huyu amenifanya hili ama amenisema hili, ambapo kwamba ni haramu. Na sisi Mwenyezi Mungu ametuambia, injaakum fasikum binabai fatabayyanu, akiwa jili fasik mtu mwovu na habari, fatabayyanu, mafahamu, mutabayyan, mutafautishe, muthubutishe, muhakikishe. Fatathabatu. Sayyidina Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhuma anasema, si chochote utakachokisikia uichukue kizimazima. Tatizo letu sisi, tukiona kitu hata kabla ya kuhakikisha ni kweli si kweli, share, unaona, like na comment kwa juu. Hili ndio tatizo kubwa ambalo kwamba lipo katika jamii. Nitakupa kisa, ni chekifu kaa atakuchekesha hiki na masomo. Kuna mama alimwambia binti yake ampigie simu babake. Pigie simu babako, mwambie chakula kiko tayari, aje nyumbani. Binti alipopiga simu akamwambia mamake, simu imeshikwa na mwanamke. Sasa unajua wivu na ghera za wanawake. Sisi tunamsubiri huku, tunampikia chakula, yeye kwenda kwa dugaleo kwa demu wake, sio kwa hawara wake, na sisi huku tunataabika. Mama akachukua mwiko, akasimama mlangoni, akasema leo ingia hapa. Akija baba anamwambia rudi utokapo, sitaki kukuona hapa. Kwa nini? Sisi tunapata shida, tunapikia chakula, au umekwenda kwa wanawake wengine. Sauti zikairuka, watu waliteta, majirani wakanya. Shida iko wapi? Mimi napata tabu nampikia huyu, yeye anakwenda wapi? Kwa wanawake wengine. Una ushahidi? Majirani anauliza, anasema muulizeni binti yake huyo hapa, shahidi yangu. Anaulizwa binti, ni kweli hayo? Anasema mama ameniambia nipige simu. Nilipopiga simu kuna mwanamke alishika akasema, nambari uliopiga haipatikani kwa sasa. Unaona? Kumbe ni answering machine. Kweli ni sauti ya kike, lakini ni answering machine. Kwa hivyo mama akawa tayari kumpiga mume wake, kumzuia kuingia katika nyumba yake, ashadai talaka. Lau
angetumia sekunde moja tu kumuuliza binti yake, kwa hiyo mwanamke alioshika amesema nini, akasikia haya maneno kwa ni mteja, angejua tu ni nani anayekusudiwa kusote, lakini hakufanya tathabutu. Kwa hivyo hapa kama watu hawatakuwa makini, hizi video ambazo kwamba zinategezwa kuharibia watu kujina, zitavuja majumba mingi, zitaleta uhasama na utesi mkubwa katika jamii, na hili tutaliona sana hii miaka inayokuja. Tukiingia katika uchaguzi, kifika wakati wa kura, kila mmoja atakuwa na fomu zake kupitia AI. Na tulisikia jana Brother Saddam akizungumzia kuhusu zile ndege mbili ambazo tumeambiwa zinataka kugongana. Si hizo tu, kuna video imezunguka hivi karibuni, yule shaka anamla ile binti ambaye kwamba anaonyesha naye maonyesho. Ni rongo, hakuna kitu kama hicho, imetengenezwa na AI. Hakuna papa wala mtu wala chochote. Lakini nenda katika social media, utapata watu hawapungui milioni moja wameshare. Kila mmoja mwangalie mnyama fulani amemla, ama samaki fulani amemla mtu wake alitrain. Kwa hivyo lazima tuwe makini. Hizi kwa sheria haifai kumtuhumu mtu, haifai. Na kuna kitu kinaitwa haddul qadhfi. Umekwenda umemtuhumu mtu na hakuna uthibitisho, utapigwa mboko kwa kosa hilo ambalo kwamba imepelekea kumdhulumu. Lakini na vile vile katika sheria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amebainisha kuwa ana ghera sana na heshima za waumini. Hapendi mtu aseme kwa uovu, kumchafua mtu sura yake, kumchafua mtu shakhsia yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapendi kabisa. Na ndio utaona watoto waliozungumza udogoni, watoto waliozungumza wakiwa ni wachanga, nani anajua? Nani? Sayyidina Isa alayhi salam. Nani wengine? Shahidi wa Nabii Yusuf alayhi salam, sahibu Jurayj, shahidi wake. Wako kadhaa ambao kwamba wamezungumza udogoni. Ukiwafuatilia wote utaona wanatetea heshima za watu. Nabii Isa amesema utotoni kwa sababu mamake alituhumiwa kwa uzinifu, akaambiwa amefanya uchafu, ndio akamzaa mtoto nje ya ndoa. Mwenyezi Mungu akamtamkisha mtoto changa kutetea heshima ya mama. Sayyidina Yusuf alizuliwa, akaambiwa anataka mke wa Razizu Misra, akatemshwa mtoto kwa ajili ya kuchunga heshima ya nani? Sayyidina Yusuf. Jurayj alikuwa ni mtu anakwenda kwenye majabali kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuja mwanamke anataka kuchafua watu, wanachafua heshima yake, utuma mwanamke mchafu kwenye kuza mwili wake, nenda kalale naye. Akifika kule Jurayj amekataa, akaenda kalala na mchunga mbuzi, kisha akasema huyu mtoto ndio Jurayj. Mwenyezi Mungu akamtakisha mtoto. Alipozaliwa akasema babangu ni fulani na anachukua mbuzi, si Jurayj. So ukiangalia zote hizi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anachunga heshima za watu, anatamkisha watu kwa. Hapendi kabisa heshima ya mtu ichafuliwe. Kwa hivyo kuwa makini unapoona video katika social media, usikimbilie kulike, kucomment, kushare. Fuatilia kwanza uhakikishe ni sawa ama si sawa. Jambo lingine, kuna video nyingi ambazo kwamba zinaenea katika social media leo, utaona zinaonyesha watu wako katika pepo. Mito inapita, miti ya matunda, watu wameelekeana ala suri mutakabilina, kama ilivyoelezwa katika Al-Qur'an Karim. Zote zile zimetengenezwa na AI. Usije ukachukua picha kwa ile ndio pepo. Kwa makini, tumetuambia fiha ma la ainu ra'at. Pepo ina vitu ambavyo kwamba jicho halijaona. Kwa sasa ile video shaona, si jicho shaona, wala udhun sama, wala sikio hakisi, wala khatara ala qalbi bashar, wala haidada katika fikra ya mwanadamu yaliyo katika pepo. Sasa yale yote ni fikra ya mwanadamu ameweka katika mitandao, katika hizo video. Kwa makini, chochote kitakachokuwa sawa ni watu wanadhibiwa katika moto, sio wanapita katika sirat, sio katika pepo na starehe.
yote yale ni makosa. Hakuna kitu kama hicho, sio picha ya jana ya. Unaweza kusema labda wanajaribu kuleta taswira kukaribisha, lakini sio picha ya jana. Jambo lingine ni kwa katika AI, nafikiri mmepata kusikia kwa Wakenya wanaongoza katika kutumia ChatGPT, na hili linashtusha. Yani katika nchi zote zilizoko duniani Wakenya wao nambari moja katika kutumia ChatGPT. Swali litakuja hapa. Mimi nina swali lako la kifikiri nataka kuuliza. Naweza kuuliza ChatGPT? Nitakwambia moja kwa moja uweze. Usijaribu kuuliza swali lako la sheria kwa ChatGPT. Kwa nini? Kwa sababu ile ChatGPT ni kitu ambacho kwamba kimefidiwa na mwanadamu. Mwanadamu amekifidi. Sasa kitu ambacho kwamba mwanadamu amekifidi, hujui ni mwanadamu gani waza amekifidi. Katika sheria anastahili kukufuta kukupa jawabu la masala unayouliza ni mtu kwanza mwaminifu, ambaye kwamba amesoma, ambaye kwamba anakujua wewe na anajua mazingira unayotoka ndani yake, anajua background yako, anajua madhehebu yako, anajua kila kitu kuhusu. Hivyo ChatGPT hajui yote haya. Jambo la kwanza. Jambo la pili, hujui nani amemfidi. Kuna watu wanaitwa mustashirikun. Mustashirikun ni watu ambao kwamba si Waislamu lakini wamesoma sheria na wana websites hiki katika internet, wanajaribu kujibu maswala ya dini, lakini anajibiwa kimakosa kwa lengo la kupoteza watu katika dini yao. Sasa huwezi kujua nani ambaye kwamba anakwenda kafiki kitu kama kile, huwezi kukiabidi katika dini yao. Na maendeleo yanapatikana kwa kupitia AI, lakini maendeleo yale lazima yawe na mipaka ya kisheria. Leo kuna tegeza robots, na Elon Musk anatuambia by 2030 kutakuwa na robots milioni 8 ulimwenguni, yani wengi kuliko binadamu. Allahu a'lam itakuwa kweli nusu kweli, lakini tunaona wengi. Leo ukienda PBS tu hapa Isli, kuna hoteli unasabia na robots, ndio? Ukienda baadhi ya hospitali kuna surgery ambazo kwamba zinafanywa na robots. Kuna magari ambayo kwamba yanaendeshwa na AI ila driver. So kutangulia katika elimu, kutangulia katika teknolojia ni muhimu kutekana patikana, lakini kwa mipaka ambayo kwamba imewekwa na sheria. Na ikiwa tukimalizia ni kwa AI imetengenezwa na mwanadamu, mwanadamu imetengenezwa na mwanadamu, haiwezi kumshinda huyo mwanadamu mwenyewe. Lakini kuna hofu kubwa ambayo kwamba imepatikana katika jamii leo. Ukienda kwenye Google, neno linaloongoza katika kusachiwa ni kukosa ajira kupitia AI. So dari tushaambiwa 40% ya kazi zitapotea, AI itachukua nafasi yake. Sasa kila mmoja ana wasiwasi, mimi nafanya nini, nasomea nini? Kusunzwa karia hapa, kila mmoja anashughulisha akili yake ili niweze kuhakikisha nina kazi katika siku zijazo. Niende ni kasome kitu gani? Sitasema itahidini usome AI kwa sababu kadhaa. Jambo la kwanza, ikiwa umma wa Kiislamu au kasoma AI, tutafanywa watumwa katika miaka inayokuja. Fadhili vizuri ya maneno. Ikiwa hatutasomea AI, tutafanywa watumwa katika miaka inayokuja. Kwa watu watoke wakasome AI engineering, prompt engineering, jambo la kwanza. Jambo la pili, baada ya kutoka watumwa, tupate kuweza kufanya vitu ambavyo kwamba vitaendeleza jamii. Zile fikra zote kumi mlizoleta hapa jana, sawa ni za apps, ni websites, chochote kile ambacho kwamba kuja nacho ili zitabikishwe zile kuhudumikia jamii. Mizungu ajazi kheri, baadhi ya ndugu zetu walikuja na fikra ya qawqal. Iko huku kuna Google, na hatujui usafi wake, hatujui uzuri wake, tunakuja na badali qawqal. Mtume ametwambia man raa minkum munkar falyughayyiru, anayeona munkar ama atakayeona munkar au badilishi. Mtume hakutumia neno falyamhu au ondoe.
kwa sababu kukiondoa mnaweza kuondoa sosilo jambo la basi, lakini mwanadamu anataka badala. Mimi leo nikikwambia usitumie ChatGPT na sijakupa badala, sijakusaidia. Kwa hivyo falyughayyir alete badala. Vipi sisi tunaweza kuja na apps zetu? Vipi tunaweza kuja na program zetu ambazo kwamba zitakuwa katika mipaka ya kisheria? Hatuwezi kufanya hiyo mpaka pale watu watakaposomea programu, watu watakaposomea AI engineering, wakashirikiana na maulama wa sharia, sikatengenezwa kitu kama hivyo. Kwa hivyo kuna hapo ambao wameanza, Mwenyezi Mungu awabariki, waliotengeneza hiyo popa, ifuatilie, utapata badali ya Facebook, badali ya WhatsApp na badali ya mengine.